bado Mungu hajamaliza. Anasema kile ambacho nilianzisha kwa maisha ya mtu lazima nitakuja kuitimiza. Bwana sifiwe. Kuna safari tulianza na Mungu. Kuna vitu Mungu aliniahidi nikienda kwa madhabahu. Baba wa mbinguni bado sijajiona, lakini umeniambia utakuja kutimiza. Leo historia ya mtu ikatimizwe. Leo njia ya mtu ikatimizwe. Leo anga ya mtu ikatimizwe. Leo baraka za mtu zikatimizwe. Leo mtu akafanikiwe. Leo historia ikabadilike. Leo njia za mtu jameni ikabadilike. Ikabadilike. Hiyo njia walinizoea nayo leo naanza kubadilisha barabara. Bwana sifiwe. Saa zingine adui akielewa hii ndio barabara yako, badilisha position yako ya maombi kwa nyumba yako. Ile position wamekuzoea nayo, naombaga hapa ndio tutaenda leo tukae. Sasa badilisha hiyo sehemu, waambie leo ninawachanganya, sitaki kuelewa lakini ninawachanganya. Sasa piga magoti mahali pengine, anza kuita Jehova. Wakikuja watakuja pale wanakutegea, kumbe ulibadilisha position yako ya maombi. Bwana sifiwe. Kuna Baba wa mbinguni ambaye hubadilisha njia za mtu. Bwana sifiwe. Anaweza akakuinua ukaenda mbali. Haujafika mahali Mungu alikuahidi. Haujaenda mahali Mungu alikuahidi. Haujamiliki mashamba Mungu alikuahidi. Hakuna mtu ambaye atamtumikia Mungu jameni kwa kweli na kwa roho na maisha yake ibaki vile tena. Hakuna Mungu atamtumikia Mungu na abaki kila siku yeye ndio gazeti ya watu. Lazima hiyo maneno ibadilike. Bwana sifiwe. Kuna watu ambao walitumikia Mungu wakaambia mfalme, wewe na hii sanamu yako, hata ukituweka kwa moto, hata ufanye nini, hata utuitie jeshi yote, sisi hatutambue hiyo. Hatutambue kuzimu, hatutambue miungu zako, hatutambue sanamu zako, lakini kile tunajua ni Jehova Jireh. Kile tunatambua ni Baba wa mbinguni. Kile tunaelewa, ile lugha tunaelewa ni lugha ya mbinguni. Bwana sifiwe. Njia mtu leo ikabadilika. Kuna masaa ya machozi kupanguzwa. Kuna masaa ya kilio kuisha. Kuna masaa ya magonjwa kutoka zenyewe bila hata kusukumwa. Bwana sifiwe. Nataka uanze kuelewa Mungu. Nataka uanze kuelewa Baba wa mbinguni. Jamani, nataka ukitoka uone Mungu mkubwa. Walisema umeenda kanisa ndogo na wao wameenda kubwa, lakini kwa hiyo ndogo nitaamini Mungu, kwa sababu huyo Mungu yuko pale ndio pia mimi ninaabudu. Bwana sifiwe. Huyo Mungu naabudu. Kuna watu bado hawajafikiwa. Kuna watu bado leo wako gizani, hawajaelewa Mungu fanya kazi namna gani. Lakini ukiweza kuelewa kile Mungu anaweza katenda kwa maisha yako, ukiweza kuelewa ile anga Mungu amekutoa leo, ukifunguliwa screen yako kwa TV hivi, waambie unajua hapa kuna adui, hapa kuna mitego ulipangiwa, lakini Mungu akakukomboa. Hapa kuna vikundi ziliwekwa ili ukamalizike, lakini Mungu alikutetea. Hapa kuna kikao ingine waliweka vita kwa kazi yako, wakaweka fitina, lakini Mungu alikukomboa. Sasa angalia, anataka kuvukisha kwa watu wote ili umebakisha tu kidogo uende kwa baraka zako. Jamani, uvumilie kwa Mungu. Uvumilie kwa Mungu. Vumilia kwa Mungu. Kaa kwa Mungu. Bwana sifiwe. Kaa kwa Mungu. Kuna Baba wa mbinguni. Kuna Mungu ushe milele. Kuna Baba ambao watu wakikuchukia hata waweke madhabahu kama ngapi kwao, lakini kuna misingi ambayo wanga ibaki kwa maisha ya mtu jameni. Hata waitane vikundi, leo tumeitana kikao tujue vile tutakamaliza, lakini wanasahau ya kwamba kuna Baba wa mbinguni ambao unaomba. Bwana sifiwe. Wanasahau Mungu. Hakuna mipango yote watapanga na ifaulu. Hakuna kikundi watakaa watoke kama hawajapigana vita.
Bwana sifiwe. Mpaka waseme jameni, tulidhania tumekamaliza, tulidhania tunaweza, lakini hii kametushinda jameni. Bwana sifiwe. Hii imetushinda. Kuna Baba wa mbinguni. Shikilia huyo Mungu, amini huyo Mungu. Danieli 3, kitabu cha Danieli. Danieli 3 kuanzia 19. Danieli 3 kuanzia 19. Kasema, ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shedraki na Meshaki na Abednego. Bwana sifiwe. Amen. Hani watu ambao waliabudu Mungu. Yes. Hani watu ambao walisimama imara. Hata kama mzee atanifukuza kwako leo, lakini Baba wa mbinguni atabaki amesimama. Yes. Kama nitasimama kwa haki, jameni, kama Mungu aliahidi hii ni maisha yangu, hii ni ndoa yangu, hata watingize madhabahu mara ngapi, lakini nitakwama huko. Amen. Bwana sifiwe. Hali wanaume watatu, maandiko yanasema kwamba sasa huyu ni mfalme, amebadilisha mpaka sura. Yes. Ile sura tumemjua nayo sasa amebadilika, amejaa ghadhabu, hasira. Yes. Sasa inawaka ndani wake kama moto. Bwana sifiwe. Amen. Kwa sababu ya watu ambao walikataa kuabudu sanamu zake, kwa sababu ya watu ambao walikataa kuabudu Mungu wake. Leo ukikataa vikundi za watu wabaya, utamwona Baba wa mbinguni. Ukikataa leo roho za watu mbaya zikuingie, Yes. unaweza ukamwona Baba wa mbinguni. Jamani, usipatikane mahali watu watapigwa vita. Usipatikane mahali wengine watararuliwa mavazi. Usipatikane mahali wengine jameni watawekwa vikoni hatari wanapigana kanisa vita. Jameni, usipatikane hapo Yesu. Yes. Ukamwone Mungu. Amen. Endelea kusoma. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hawa wakafungwa hadi wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. 22. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu walioshika Shadraka, Meshaki na Abednego. 23. Na watu hawa watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. 24. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hadi wamefungwa kati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme, naona watu 4. Mfalme akajibu akasema, tasema mimi naona watu 4 nao wamefunguliwa na wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara, na sura yake ya yule wa 4 ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuri iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hawa na kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea.
zikateketea, wala surari zao hasikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ihimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akaokoa watumishi wake waliomtumainia. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi nawawekea amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakao nena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa njaa. Na kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii, kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana sifiwe. Amen. Ni watu ambao walijitolea kwa kazi ya Mungu. Walimaanisha Mungu ambao waliabudu, walimaanisha yule Mungu ambao walimshujudu kila mara. Na ndiposa tunaona wakati mfalme anatoa amri kwa maisha yao, wanaambia kwamba sasa hii moto venye imekuwa ikiwaka, kuanzia leo sasa tunataka hii moto iwake mara 7 zaidi. Bwana sifiwe. Ili watu wateketee, watumbukizwe, wateketee vizuri. Lakini maandiko nasema kwamba watu walipotolewa nje, wamefungwa kamba, wamefungwa miguu. Kwa hivyo walibebwa tu wakirushwa ndani ya tanuri ya moto. Walibebwa tu wakirushwa ndani ya ule moto. Jamani, waliakisha moto ili mimi nikateketee. Waliakisha moto ili familia yangu ikaishe. Waliakisha moto ili kazi yangu ikaishe. Waliakisha moto ili watoto wangu wakateseke, ili boma yangu ikaishe. Lakini kuanzia leo waliponitumbukiza ndani ya moto zao, maandiko yanasema ya kwamba walirushwa wakiwa watatu, lakini walionekana moto wa 4 akaonekana. Jamani, kuanzia leo ukaona moto wa 4 akapia kwa maisha yako. Moto wa 4 akaonekane kwa boma yako. Moto wa 4 akaonekane kwa kazi yako. Hautaenda vita peke yako. Bwana sifiwe. Walidhania watu wako peke yao, walidhania watu ni mzaha, lakini walimaanisha. Wakasema, mumetufunga, sasa twendeni. Sisi hatu backslide, sisi hatutainamia miungu zenu, kwa sababu tumejua ya kwamba kuna Baba. Tumeelewa hiyo ndio chakula chetu ambao tumekisomea. Hiyo ndio kitabu chetu ambacho tumeelewa. Hatutawainamia madhabahu zenu, ndio zitaabudu Mungu wetu. Nyinyi ndio mtabadilika. Jamani, kuanzia leo kila madhabahu zilienda kinyume na maisha yangu, zilizonikamata zikakamata maisha yangu ili nisiende mbali, kuanzia leo Baba wa mbinguni achilia moto. Ile maka iliyowaka, ile moto wa 4 alionekana kwa maisha yao, kuanzia leo akaonekane, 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 akaonekane. Moto wa 4 ndio huyo moto wa 4 anaonekana kwa maisha ya mtu. Shadraka, Meshaki na Abednego wanabadilisha historia. Ni kama leo rais wetu leo akitoa amri itatekelezwa mara moja, lakini watu wakasimama kidete, wakasema, unajua sisi hiyo mambo na sanamu yako hatujui, hiyo mambo yako hatuelewi, hiyo historia yako hatujui. Lakini sisi huyo Mungu wetu aliyetupigania, aliyetuokoa, huyo ndio tunajua. Kwa hivyo kama uko na miungu zako, kuanzia leo ndio zinawaka moto.
kama ulituwisha kwa moto ili tukateketee, kama walichimba mashimo ili nikaingie, kuanzia leo hizo mashimo ninazika, hizo mashimo zika, hizo mashimo kuanzia leo, hizo mashimo ninazika, hizo mashimo kuanzia leo. Moto ndio hiyo inazika hizo mashimo kwa